Visa vya mzozo kati ya binadamu na wanyamapori katika kaunti ya Lamu vinaendelea kuripotiwa huku waathiriwa wakidai hawajalipwa fidia. Hapa ni kijiji cha Safirisi Hindi nyumbani kwa David Kuria mwenye umri wa miaka 45. Unapomwona akitembea utadhani ni mzima ila ni mwingi wa mawazo asijue ni lini changamoto zake zitapata suluhu. Kuria alinyofolewa sehemu zake za siri na kuvunjwa miguu na mikono baada ya kushambuliwa na nyati mwaka wa 2014. Mimi nilipata majanga haya ya nyati tangu 2014 mwezi wa 4. Na tangu nipate haya majanga ya kumiswa na nyati sijapata usaidizi wote kutoka kwa KWS. Hata kuna siku ilitoka hapa na jina yake katanguliwa kutajwa. Akasema wewe ndio umetangulia. Miaka imepita miaka miwili. Tangu kusema hiyo 2014. Sasa nauliza kwani inatoka inaenda wapi? Katika mtaa mwingine Hongwe Mpeketoni nyumbani kwake Pita Kagunya ambaye ana majeraha mdomoni bali na mbavu zake kuvunjwa na nyati ila hadi kwa sasa fidia anaisikia kwenye redio. Kwa tunategemea yeye kutulisha. Na sasa hakuna kazi anafanya, mimi mwenyewe sasa siwezi kufanya kazi ya kulima, nilikuwa nalima. Na mimi sasa mwili wangu na una shida shida. Sasa changamoto ni kuwa hatuna chochote. Huu mguu sina hapa, hii imetolewa, na hii bafu imetolewa hapa, imetolewa, na nimekatwa huku. Sasa nikawa ni kama kiwete nusu. Si kiwete ya kuzaliwa, lakini nimefanywa darandara na ile mnyama. Paka kanikosesha akili, maana upande huu haufanyi kazi upande huu mpaka leo. Na unajua hii kichwa ndio yenye akili. Maeneo mengi ya Lamu yanapakana na misitu, jambo ambalo limechangia wanyamapori kuwashambulia wenyeji. Kwa uhakika wananchi wengi wa Lamu wameumia sana kwa kuumizwa na wanyama wa pori. Haswa katika hii sehemu ya Lamu West tuko na visa ambavyo ni visa vingi mno. Watu kuumwa na nyoka. Wanapoumwa na nyoka, wengine wanapata matibabu na wengine hufa kabisa. Na ukiangalia pia, kuna watu wengi ambao sahii ni walemavu. Sobra Salim, Runinga ya Tawala.